shopping. Nika panga vitu zangu, kwa nilikuwa nimejipanga, nilikuwa najua nitakuja kulala. Sasa nikangoja jioni, nikapata supper. Sasa after kukula supper, na nasi au mwenye alikuwa jioni akakuja akaniambia kama nimekula sikule tena, naenda dieta. Sasa wakati nilikuja naona ameniekea bunch, ameniekea dawa. Nikasikia nikaona sasa nimesikia kukua sasa naenda kumaliza ile kitu nilikuwa na hamu nayo. Sasa wakati niliona nimechukuliwa nimeingia huko ndani, najua basi mambo yangu imekuwa sawa. Wakati niliamka nilifeel yani niko na furaha kwa sababu nilijishika ili nikasikia mambo yangu imekuwa sawa. Sasa amekuja akaniita akaniambia sasa nafaa nirudi wodi. Nikarudi wodi nikakuja nikalala. Sasa vile niliamka leo asubuhi, daktari akakuja akaniambia atakufungua nione vile nitengenezwa. Sasa wakati alifungua nilisikia poa, nilisikia poa sana. Nikaja angalia nikaona sasa nimekuwa ndugu. Sasa nikamwambia daktari ako sawa. Time ni sikuwa sakamtenziwa nilikuwa na uoga. Ile nikitembea na mabisho wangu tukienda pamoja, najua mabogi ni watu wa kupojiwa pamoja. Nasikia pia waogopi, lakini mimi niko na ile uoga kwa naogopa wanione. Basi wakiniona wanaanza wataanza kutenga, wananiambia huyu ni mtu mkubwa hatai. Unajua si watu wengi wanaelewa hemofilia ni nini, unaona, but uko nayo unaelewa ni nini. Ilikuwa mambo mingi, so nilikuwa naogopa tu. So time niliambiwa nakuja nikasikia nimepona.